يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah. Qala Allahu jalla fi ula, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Allah anasema chukueni zawadi, na zawadi iliyokuwa ni bora zaidi katika ulimwengu ni kuchukua zawadi ya uchamungu. Ndugu zangu katika iman, leo ikiwa ni moja katika mwendelezo wa mihadhara ambayo inayoandaliwa na Al-Hikma Foundation kila mwisho wa mwezi, ikiwa chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahu Allah, biidhnillah jalla fi ula, kama ilivyokuwa imesambaa katika mitandao mada yetu ya leo biidhnillah, majanga 7 yanayowapata wenye kuvunja siri za ndoa au wenye kutoa siri za ndoa. Kwanza kabisa tutambue, inna min al-umur allati ihtamma biha al-Islam, katika mambo muhimu ambayo Uislamu imetilia umuhimu, amrul usra. Uislamu umetilia umuhimu swala zima la familia, dakhil albayti wa kharija, ndani ya nyumba na nje. Uislamu umepiga jicho swala zima la familia, namna gani watu wanavyoishi na namna gani mienendo ya familia inavyotakiwa kwenda, kama vile alivyoamrisha Allah jalla fi ula. Lianna Allah jalla fi ula ja'ala al-usra nawata al-mujtama'i, kwa sababu Allah amejalia familia ya wanandoa ndiyo chimbuko zuri la jamii bora. Wa biha yadhharu salahahu wa fasada, na kutokana na familia ya wanandoa ndiyo inadhihirika uharibifu wa jamii na kutengenezeka kwa jamii. Ikiwa wanandoa mambo yameharibika, hakuna jamii itakayozaliwa itakayokuwa ni bora. Wallahu jalla fi ula huwa alladhi shara'a hayata az-zawjiyya, na Allah ndiye aliyeweka sheria maisha ya wanandoa. Wasammaha mithaqan ghalidha, Allah akaita maisha ya wanandoa ni mkataba ambao ni mzito kabisa. Lima taqtadhi fi hadhihi alhayat, yale ambayo yanayopatikana ndani ya maisha ya wanandoa, min huquqin wa wajibat, kutokana na haki mbalimbali na mambo ya wajibu ndani ya ndoa. Ala kulli min az-zawjayn, kila mwanandoa anatakiwa haki hizo na wajibu huo anatakiwa autekeleze kama alivyotaka Allah, hatta taqima au hatta tastaqima alhayati az-zawjiyya, mpaka yale maisha ya wanandoa yawe yamesimama imara kutokana na maelekezo ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma'al asaf, masikitiko makubwa kabisa, watu wanahisi maisha ya ndoa ni starehe. Enyi mama zangu na dada zangu, sivyo hivyo. Maisha ya ndoa si starehe kama wanavyodhani.
falhayatu zawjiyya tahta riayati llah, maisha ya ndoa yako chini ya ulinzi wa Allah. Jaalaha Allahu sakanan lizawjain, Allah ndiye aliyefanya ndoa iwe ni sehemu ya utulivu ya mke na mume. Wa tumanina liqulubihima, na ndiyo utulivu wa mioyo yao mke na mume, kama alivyosema Mtume Muhammad, ambaye hana ndoa ni mtu ambaye hana utulivu kabisa katika jamii. Msikilizeni, Allah anasema wa min ayatihi, na katika dalili za uwepo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni Allah kuumba kutokana na nyinyi wanaume wake, litaskunu ilaiha, ili upatikane utulivu. Sivyo hivyo tu, Allah akaongezea wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah kajalia ndani yake kuna mapenzi ya dhati na huruma. Kukosekana huruma, kukosekana mapenzi, ndiyo hayo majanga 7 yanapatikana, tutayataja siku ya leo biidhnillah. Enyi wanandoa mulioko ndani ya familia, sikiliza kitu hicho kutoka kwa Allah. Allahu jalla fi ula jaala azziwaja au haya azawjiyya sitra, Allah amejalia maisha ya wanandoa ni stara fi dunya wal akhirah, si stara tu ya duniani kujikinga na mambo, mpaka akhira ni stara. Leo ndio watu wanazivunja stara zao za duniani na kesho akhira. Sikiliza, Allah anasema katika sura Al-Baqara aya nambari 187, hunna libasul lakum, Allah anawaambia wanaume, nyinyi wanaume, wanawake ni vazi kwenu. Wa antum libasul lahun, na nyinyi wanaume ni vazi kwa wanawake. Hali imekuwa ni tete, watu wanalivua vazi walilovishwa na Allah. Hapo ndugu zangu katika iman, hali imekuwa mbaya katika jamii. Sidhani siku ya leo kama kuna mtu atakayechomoka katika majanga hayo 7. Kwanza kabisa, albaytu sir, nyumba ni siri. Waziwaju amana, na ndoa ni amana. Wa hayatu zawjiyya mithaqun ghalidh, na maisha ya ndoa ni mkataba ambao hatari kuliko mikataba yote ulimwenguni. Allah anasema katika suratu Nisa, sura hiyo ni ya wanawake, Allah anasema wa akhadhna minkum, nyinyi mumeshachukua kwenu nyinyi. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, hakika mumechukua mkataba mzito kweli kweli wa ndoa. Hakuna aliyeolewa au aliyeoa kwamba amepewa gunia ambalo ndani yake hajui kuna nini. Uliulizwa, umekubali kuolewa? Ndio. Umekubali kuoa? Ndio. Iweje siri zichomoke ndani ya nyumba? Ndugu zangu Waislamu, alhayatu zawjiyya laysat mujarradu alaqa, si mafungamano tu kama yadhunnu ba'dhu an-nas, bal amana. Tambueni siku ya leo, kumbe ndoa baina ya mimi na mume wangu au mume na mke ni majanga makubwa. Ukicheza ni amana kubwa, wa masuliya adhima. Vile vile maulizo yake, mahojiano yake ya ndoa yako ni mazito. Ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
kuonyesha kwamba ndoa inasimama katika misingi mikubwa miwili. Athiqa, uaminifu namba moja. Ukikosekana uaminifu, nini kinajiri ndani ya familia? Hakuna siri itakayobaki ndani ya ndoa. Na jambo la pili, ndoa ili iwe imara, asitr, kusitiriana yale mapungufu yanayopatikana ndani ya ndoa. Ukimwona mtu anatoa siri za ndoa yake, hayuko salama kabisa, na si katika wanawake wema waliotajwa na Allah jalla fi ula. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia waliomo ndani ya familia, kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wasimamizi, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja atakuja kuulizwa kuhusiana na sekta aliyopewa. Mtume Muhammad akaanza kutaja sekta ya kila mmoja. Anasema Mtume Muhammad, warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mwanaume ni msimamizi wa sekta ya familia. Walmar'atu, na mwanamke pia, ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke ni msimamizi wa sekta ya nyumba kiujumla, ya mume wake na watoto. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tayari ameshatupa majukumu ya kusimamia, na tushajua kwamba mwanaume na mwanamke wana haki za kuzichunga ndani ya ndoa zao. Je, ni haki zipi nzito kabisa hazitakiwi kuchezewa ndani ya ndoa? Wa min alhuquqi allati yajibu hifdhuha fi hayati zawjiyya, na katika haki nzito kabisa zinalazimika kuhifadhiwa bila kutolewa ndani ya ndoa, almuasharatu bilma'ruf, ni kile kitendo cha kuamiliana mke na mume wake kwa wema. Yale yote yanayotokea baina yake na mume wake hayaruhusiwi kutolewa ndani ya nyumba, isipokuwa kuwe na dharura ya kisheria. Si kwamba umejisikia kumsimulia mwenzako, rafiki yako, jirani yako, jambo hilo kwako limekupeleka kwenye majanga. Jambo la pili, wa an yahfadha kullam min az-zawjayn au kullun min az-zawjayn ma yaqa'u bainahuma, anatakiwa ahifadhi kila mmoja, mume na mke, yale yanayotokea baina yao, min umuri almuashara, katika mambo ya kuamiliana ndani ya ndoa, waljimaa, na mambo ya kitandani hayastahiki kutoka ndani. Wa alla yufshia dhalika li ahad, na mwanamke hatakiwi kutoa chochote kinachotokea ndani kumwambia mtu yoyote, na mwanaume pia ni hivyo hivyo. Lakini leo hii unahisi unatembea umefichikana na aibu, lakini aibu zako kila kona wanazijua. Na baya hili kubwa zaidi, wanawake subhanallah wanasimuliana siri mbalimbali za waume zao. Mume wangu kibamia, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mume wangu gari haliendi haraka, ni pole pole kama kinyonga. Unamfedhehesha nani wewe? Je, yeye naye akisema mke wangu ni bakuli, itakuwaje?
Kila mmoja anatembea anajiona yuko salama, kumbe mambo ni mazito. Wallahi, wanawake wengi kusimuliana wakikutana kwenye vijiwe vyao au harusi tu, umemwona yule kama mume wangu. Nani alikwambia umfananishe mume wako? Mume wako ni mfalme. Unafanishaje mfalme na mtu mwingine? Ukimfananisha mume wako na mwanaume mwingine, sawa sawa, mume wako hana chochote, yule mwingine ni bora zaidi kuliko mumeo. Laisa kullu ma yahduth fi baitik yuhka, si kila linalotokea ndani ya nyumba yako unalitolea maelezo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah, yeyote anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na naamini siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, anatakiwa azungumze lenye kheri au anyamaze kimya. Lakini subhanallah, mambo ni mazito ndugu zangu katika imani, na kwamba jambo hili katika jamii lipo, si uongo. Hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliketi na masahaba zake na sahabiyat na masahaba wa kike, akalisema jambo hili la kutoa watu siri. Hadithi tutaiona ndugu zangu. Kunyamaza ni bora kuliko kuzungumza. Mshairi mmoja anasema, as-samtu zainun, kunyamaza ni pambo, wasukutu salamatun, na kupiga kimya ni salama kwako wewe. Fa idha nataqta fala takun mikthara, utakapokuwa unazungumza usiwe mwenye kuzungumza maneno mengi, kwa sababu mipaka itakosekana. Lakini si hivyo ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, sikilizeni. Mshairi mmoja anasema, ukitaka kumjua mtu unamjua vipi? Almar'u yu'rafu fil anami bifi'lihi, mtu anajulikana katika maisha yetu kwa vitendo vyake. Wala usiangalie amepiga kanzu nzuri, amepiga jilbabu nzuri, tizama vitendo vyake na mwenendo, utajua hapa ni patupu. Wa khasailu almar'i alkarimi ka aslihi, na tabia za mtu ndiyo asili yake, wala haekti. Isbir ala hulwi azamani wa murrihi, ni bora kuwa na subra katika nyakati zote tamu na chungu. Wa'lam bi anna Allah balighu amrihi, na utambue kwamba Allah anafikisha jambo lake anapotaka yeye. La tastaghib, usianze kutoa maneno ya umbea na kudiskasi mambo, fatustaghabu, basi na wewe watu mambo yako watayatoa. Wa rubbama man qala shay'an, na huenda mtu akazungumza jambo, qila fihi bimithlihi, na watu wakaja kulizungumza mfano wa vile alivyosema. Fulani ana kasoro, na watu watakuja kusema fulani ana kasoro. Ndugu yangu, jiulize, umetaja kasoro ya mume wako, wamepewa taarifa hizo watu wangapi? Siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Mshairi anasema, watajannabil fahsha la tamtiq biha, jiepushe na mambo ambayo ni machafu, usiyazungumze. Ma dumta fi jiddi alkalami wa hazlihi, muda kuwa uko katika mambo ambayo unayasema kweli au unafanya ni mzaha, usizungumze, nyamaza.
Na watu wengi wanatoa siri kwa sababu akikerwa tu yuko tayari kutoa siri ya mwenzake. Anasema wa idha as-sadiqu asa alayka bijahlihi, ikiwa mwenza wako amekukosea tu kwa sababu ya ujinga, fasfah liajli alwuddi laysa liajlihi, msamehe kwa ajili ya kutunza mapenzi, si kwa sababu yake yeye. Sasa hapa nataka tukamwangalie mtetezi wa haki za wanawake, mmoja katika wanawake mabingwa, wanawake ambao walikuwa hawako tayari kuona haki za mwanamke zinapotea kizembe. Anaitwa Asma binti Yazid radhiyallahu anha. Huyu ndiye aliyekuwa msemaji na mtetezi wa haki za wanawake zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aashat fi ahdi an-nabi. Asma binti Yazid aliishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa kanat hafidha likitabillah, na alikuwa amehifadhi Qur'ani mwanamke huyu. Na si hivyo tu, na ni mmoja katika watu waliopokea viraa vya Qur'ani tukufu. Wa kanat tudafi'u an huquqi almar'a, na alikuwa akizitetea haki za wanawake. Annaha kanat, huyu Asma siku moja, kanat inda rasulillah, alikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, والرجال والنساء قعود عند رسول الله. Asma alikuwepo kwa Mtume, na wanaume na wanawake wameketi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza mwanamke wa Kiislamu maneno anayoyasema Mtume Muhammad. Anasema la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahli, huenda mwanaume akaeleza mambo yote anayofanya yeye na mke wake. Wala'alla imra'atan, na vile vile mwanamke tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha, huenda akaanza kutoa siri, akaanza kueleza mambo anayofanya yeye na mume wake. Waliposikia watu maneno haya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faaramma alqawm, watu wote wakapiga kimya baada ya kusikia Mtume Muhammad kuna jambo amekwisha lijua, kwamba wanaume wakifanya mambo na wake zao wanakwenda kusimulia, kwamba wanawake wakifanya mambo na wake zao na wanaume zao wanakwenda kusimulia. Watu wote wakanyamaza kimya. Fakultu, Asma anasema nikasema, wallahi ya Rasulullah, ndivyo hivyo ewe Mtume wa Allah. Innahunna la yaf'al, hakika wanawake ndivyo wanavyofanya. Mambo yanayotokea, mambo wanayoyafanya na waume zao, wanakwenda kuelezea kwa wengine. Kasoro zinazopatikana kwa waume zao wanakwenda kueleza kwa wengine. Wa innahum, na hakika na wanaume ndivyo hivyo hivyo, la yafalun, wanafanya kueleza mambo ya siri ya wake zao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, fala tafalu, msifanye hivyo, msitoe siri za ndani, msieleze kasoro zinazotokea baina yenu. Fa innama dhalik, kwa sababu
kufanya hivyo mathalu shaitan, mfano wake ni shaitani. Laiqiya shaitana, wamekutana na shaitani wa kike. Fi tariq, tena hadharani. Shaitani wa kiume na shaitani wa kike wamekutana hadharani. Faghashiyaha, wakafanya jimaa, wakaingiliana uchi wa nyama mbele za watu. Wannasu yandhurun, na watu wanatizama. Kwa hiyo anayetoa siri ya mume wake au mume anayetoa siri ya mke wake, mfano wake wanafanya jimaa hadharani, uchi wa mnyama na watu wanatizama. Mfano huo ameupiga Mtume Muhammad. Maana yake ni nini? Anayetoa siri anajivua nguo mwenyewe. Anayetoa siri za mwenza wake anajidhalilisha mwenyewe. Mtume Muhammad amesema fala taf'alu, musitoe siri na kasoro za wenza wenu. Lakini si hivyo ndugu zangu katika iman. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad ametahadharisha wazi ubaya na dhambi ya mwenye kutoa siri ya mwenza wake ndani ya nyumba, ya mwenye kutoa kasoro za mwenza wake nyumbani kwake, kuwapelekea mashosti au kupeleka vijiweni. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1437, hadith ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa ardah. Qal, Abi Sa'id anasema maneno mazito aliyoyasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abi Sa'id anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyamah, hakika katika watu wa shari wenye nafasi mbaya siku ya Kiyama, arrajulu, ni mtu ambaye yufdhi ila mraatihi, anayefanya mambo ya ndoa na mke wake, anayefanya jimaa na mke wake, anayefanya vile viashiria vya kimapenzi na mke wake. Watufdhi ilayhi, na mwanamke pia anafanya mambo mazuri ya chumbani na mume wake. Thumma yanshuru sirraha, kisha anakwenda kusambaza kwa watu. Mume wangu ni mnene, mume wangu ni kitu fulani, mume wangu haendi spidi, anakwenda taratibu, hawezi raundi moja chali, anakibamia. Subhanallah, watu wenye adhabu kali siku ya Kiyama ni watu wanaotoa siri za ndani kuzitoa nje. Ni wangapi leo wanawake wa Kiislamu tayari washawadhalilisha waume zao, na ni wanaume wangapi tayari wameshawadhalilisha wake zao? Hata kama mume wako ana hasira, huruhusiwi kumweleza mtu mwingine hasira za mume wako. Ile ni kasoro yake. Kwa nini ueleze ili watu wengine wamchukie? Ndugu zangu katika imani, kutoa siri za ndoa
ni jambo hatari katika jamii. Allah jalla fi ula amewasifu wanawake wema, wanawake wenye sifa za kuwa wanawake wema. Sifa zao amezitaja ndani ya Qur'an. Miongoni mwa sifa ya wanawake wema ni wale ambao wanayahifadhi yote ambayo Allah ameyahifadhi, hajayadhihirisha kwa watu wengine. Miongoni mwa vitu ambavyo Allah hajavidhihirisha kwa wengine ni siri za mke na mume. Na mwanamke mwenye kuficha siri ya mwenza wake ni dalili ya kuwa mwanamke huyo ni mwema na ana tabia nzuri. Si hivyo tu, mwanamke anayeficha kasoro za mume wake, anaficha kasoro na siri za mume wake, ni mwanamke aliyekamilika kiakili. Mwanamke ambaye anatoa siri za mume wake, kasoro za mume wake, hajakamilika kiakili. Allah anasema ndani ya Qur'an, fasalihat qanitat hafidhat lilghaibi bima hafidha Allah la ilaha illa Allah. Wanawake wema ni wale ambao salihat, wenye mwenendo uliokuwa mzuri. Qanitat ni wacha Mungu. Hafidhat ni ambao wamejihifadhi wao, mili yao, maisha yao, menendo yao, mfumo wao wa kumtii Allah wamejihifadhi. Tena lilghaib, katika mambo ambayo Allah bado hajayadhihirisha kwa wengine, wao wamejihifadhi nayo. Bima hafidha Allah, katika mambo ambayo Allah ameyahifadhi. Swali la kujiuliza, wanawake wa Kiislamu, tuko hivyo? Wanawake wako hivi? Wamejihifadhi kweli? Wanahifadhi kasoro za waume zao? Au ni mambo yamekuwa ni bwerere mtaani, unatoa tu? Ndugu zangu katika imani, innal buyut la tuhdamu faj'ah, hakika nyumba hazivunjiki tu ghafla, bal tabda bikalima, nyumba zinavunjika kwa neno dogo tu. Thumma shakwa, kisha unavyoeleza mambo yako kwa watu. Thumma ifshai sir, kisha kueneza siri kwako. Basi tambua vyanzo hivyo vya kuvunja nyumba yako. Kam min baitin kanat amiran bilmawadda, nyumba ngapi zilikuwa zina mapenzi ya kweli baina ya mke na mume. Fakhuriba au fakharaba, nyumba zikaharibika bisababi kalima, kwa neno dogo tu. Mume wangu akirudi nyumbani anakuwa kama simba. Akaambiwa, mke wako analalamika, ukirudi nyumbani kama simba wewe. Unadhani ni kitu gani kitatokea baada ya hapo? Na tujue Waislamu, hakuna katika maisha ya ndoa mwanaume anayependa kusikia kasoro yake imetajwa nje ya nyumba yake. Ndugu yangu Muislamu, usieleze changamoto zako kwa watu. Unajidhalilisha, unajitia kasoro kwenye maisha yako. Mshairi mmoja anasema, la tashku linnasi jurha anta sahibuhu, usieleze majeraha kwa watu hali ya kuwa majeraha hayo ni ya kwako. La yulimu aljurhu illa man bihi alamu, hawezi kupata maumivu mtu isipokuwa yule ambaye mwenye jeraha. Shakwaka linnasi yabna nnasi manqasatun, kueleza changamoto zako kwa watu
ni kujitia kasoro mwenyewe. Wa man minan nasi saha man bihi saqam, wangapi wameeleza changamoto zao kwa watu wenye changamoto. Wa idha shakauta liman shakwaka tusiduhu, ukienda kueleza siri zako kwa mtu ambaye siri zako zinamfurahisha, adhafta jurhan lijurhika ismuhu nadamu, utakwenda kuongeza jeraha na jeraha hilo mwisho wake ni majuto. Na wanawake wengi wanajuta baada ya kueleza kasoro za waume zao katika jamii tunazoishi. Je, ni majanga yapi yanayompata mwenye kutoa siri za ndoa yake? Waislamu, kabla sijataja majanga hayo, swali ni kwenu. Je, tunasalimika na kutoa siri za ndoa? Na wauliza nyinyi wanawake wa Kiislamu. Kwa hadithi na maelezo niliyoyatoa, ni kuna mtu anayeweza kuchomoka kwenye hilo? Illa man rahima Allah, isipokuwa Allah aliyowahurumia, wanaoogopa kutaja hata neema za waume zao. Na neema ya mume wako ni siri, mwanamke wa Kiislamu, si kasoro tu. Ukitaja neema ya mume wako, ataanza kupigwa vita kwa husda, vijembe na vitu mbalimbali. Janga la kwanza linalowapata wenye kutoa siri za ndoa zao, suqutu thiqati baina az-zawjayn, kupoteza uaminifu baina ya wenza wawili. Ni janga la kwanza analolipata mwenye kutoa siri ya mwenza wake. Na uaminifu wa ndoa ukipotea, kipi kitabaki katika ndoa? Na wauliza wanawake wa Kiislamu, uaminifu ukipotea ndani ya ndoa, kipi kinabaki? Kwa hiyo ndoa nyingi ni ndoa za mchongo sasa hivi. Tunaishi kama panya na paka, tunachunguliana hivi, akitokeza naye inna lillahi. Ndio maana jamii unaiona iko mbaya zaidi. Ubaya zaidi, mabinti wanaochipukia ni wazee wa ubuyu kuliko mama zao. Anaolewa leo, siri imetoka kesho saa 6 mchana. Mwingine anaolewa saa 7, yuko TikTok. Mume wenyewe nimemuona anachangamka, anakwambia inna lillahi. Janga la kwanza kabisa tumesema ni nini? Wathiqatu amrun adhim. Uaminifu, ndugu zangu, ni jambo kubwa katika ndoa. Uaminifu katika ndoa na Uislamu ni jambo kubwa kuliko kitu chochote. Mtume Muhammad alipewa sifa ya sadiqul amin, mkweli muaminifu. Ukikosa uaminifu kwenye ndoa, basi tambua ndoa hiyo iko matatani kuvunjika. Biha, kwa sababu ya uaminifu, taqumul alaqat, mafungamano matamu ya mapenzi ya dhati yanadumu kwa sababu ya uaminifu. Wa bifaqdiha tatasaddau albuyut, na kwa kukosekana uaminifu nyumba zinaporomoka. Mume mmoja lakini ana wanawake 10, mke mmoja ana wanaume 20.
Hayako hayo Waislamu, kwa sababu ya uaminifu. Ndugu zangu, ukipotea uaminifu, kinachokuja ni khiana, na khiana hiyo hujamfanyia mume tu, khiana hiyo umeanza kumfanyia Allah aliyekupa mkataba huo wa ndoa. Umemfanyia khiana Mtume Muhammad aliyewaambia vijana waoe na mabinti waolewe, na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la takhunu Allah war rasul, msifanye khiana kumfanyia Allah na Mtume Muhammad. Watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, mtazifanyia khiana amana zenu hali ya kuwa mnajua. Ndoa ni ya kwako, unafanya khiana mwenyewe. Anayebomoa ndoa ni nani? Ni wewe mwenyewe, ndugu yangu Muislamu. Fa ifsha'u sir khiana, kueneza siri ni khiana, na watu wa khiana hawana njia ya peponi. Kanzu kubwa, juba kubwa, njia ya motoni. Msikilizeni Mtume Muhammad anatoa tahadhari, anasema idha dhuyi'atil amana, pindi uaminifu utakapopotea katika jamii, fantadhiri saa, subirini sasa kiyama kije. Wanandoa tunasubiri nini sasa? Tunasubiri mapenzi ya dumu? Tunasubiri nini Waislamu? Kiyama kisimame, hukumu ikatolewe. Ndugu yangu Muislamu, jiepushe na kutoa siri. Utapoteza uaminifu kwenye ndoa, na ukipoteza uaminifu kwenye ndoa utakuwa ni chanzo cha kuharibu familia yako. Janga namba 2, dhahabu alhiba walihtiram, heshima ya mwanandoa inaondoka kabisa, na muonekano wa dini unasafiri kabisa. Mtu wa dini hatoi siri hata siku